kafuzeko shu. Natsimi kuzeni kaili, paipe vakuja pano pa nyumba. Achani? Paipe vakuja pano pa nyumba. Mwana, nikule pokuja pa nyumba, uje iwe. Na sini na muntu shu. Ah. Yeye uza vipi funa mno nyumba. You know what I want in this house? When did you get married? Ine njara kai ndani mtaka. Ah, tunakwata na nadi tiniuze. Yenda mu 3 years manje. Kulibe unakutwala hapo je kulibe kulibe. Nisi si hapo kuja vacha. Kule bivenzi na kokoti. My friend, ukangira njara, wende ujikula mayo yako. Ni friend akula kokuja. Waje na mwana wanga pa nyumba. Na tuzidi acho ngumo. Ni ngumo ni sacha mtu mozi na mozi mimi. For 2 years. Ah.